ukurasa 42, naye mtunzi wa kitabu, watu wengi mimi naamini vitabu hivyo umevisoma, naye anakataza hilo. Kwa mujibu ukurasa wa 31 wa 32 anasema hivi shekhe huyu: tashyi'ul mayyit, kusindikiza maiti, sunnatun, ni sunna, yustahabu lilmushayyi'i, anapaswa yule mwenye kusindikiza, an yataqaddama amama aljanaza, atangulie mbele ya jeneza, wa yukrahu raf'u sauti, na ni karaha kunyanyua sauti, bidhikri, kwa dhikri, wa qira'ati alqur'ani, au kwa kusoma Qur'ani. Wa man arada an yadhkura Allah, na anayetaka kumtaja Mola wake wakati ule anasindikiza maiti au jeneza, falyadhkurhu fi sirrihi, amtaje kwa siri, sio kwa sauti. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema: la tatba'u aljanazata bi sautin wala nar, msisindikize jeneza kwa sauti wala kwa moto. Ni madhehebu ya al-Imam Shafi'i, wala sio dhehebu Abu Hanifa, wala sio dhehebu ya Ahmad ibn Hanbal, wala sio dhehebu ya Imamu Malik, ni dhehebu ya Imamu Shafi'i, na Tanzania wote ni wafuasi wa Shafi'i. Hatuna budi kufuata dhehebu letu hili, na yale tunayoyatenda kuyaacha. Bali tathmini inaonyesha sehemu ya sunna ya mtume itakapofukiwa, ikasimamishwa bid'a sehemu ile, hakika ya bid'a ile itakuwa na madhara zaidi. Sunna ni kwenda kimya kimya. Pindi tunaposema kuna ubaya gani wa kupeleka kwa takbira, tunasema hivi: tuna uwezo wa kidini na kifikra kuliko Imam Shafi'i na Imam Nawawi na maimamu wengine, na hadithi za mtume zinasema tupeleke kwa siri. Sasa angalia madhara ya takbira hizi, zinapelekea baadhi yetu kupata chance ya kuweza kuzungumza vizuri. Mimi nimechunguza na ni shahidi wa kwanza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliokamata jeneza ndio wanatoa takbira. Tuliobaki sote tunapata nafasi ya kuzungumza, kwa sababu sauti ya takbira inatuhifadhi, tunayoyasema hayasikiki. Lakini tukiamua kunyamaza, mtu akikohoa tu watu wote wanamgeukia, wanajua kuna mtu anaongea. Unaona madhara takbira sasa, na sio pahala pake pale, ndugu Waislamu. Na mimi nimeshuhudia hata walevi ndio mara nyingi wanashabikia takbira hizo, na takbira zinabadilishwa. Sijui ndugu zetu tunapata wapi hivi vitu, wakati hidayatul atfali inatukatalia. Madhahibu mabadi'ul fiqhiyya ala madhhab al-Imam al-Shafi'i inatukatalia. Mimi shamshuhudia mtu mlevi kapiga gongo na yeye anashiriki kutangaza takbira. Tunaondoka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunaenda, tukifika maeneo makaburini design inabadilika. Allah Allah, la ilaha illa Allah, Allah Allah, Allah Allah, la ilaha illa Allah, baki Allah. Sasa wao wanasema baki ya Allah, Allah ndo mwenye kubaki, neno sahihi. Mlevi yule anasema baki yaba, baki yaba. Baki yaba ndo nini? Vurugu mtindo mmoja, ndugu Waislamu. Mazingatio hayapatikani. Kila siku tunazika, kila siku tunabeba jeneza, kila siku tunasindikiza, kana kwamba tunaenda mpirani tunarudi. Hakuna tofauti baina ya misiba yetu na harusi zetu. Kwa sababu gani? Hatutaki kupeleka mambo kama alivyokuwa kipeleka kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, miongoni mwa makosa ni kupeleka jeneza kwa sauti, na hili ni kosa la tatu kwa mujibu wa khutba ambayo nimepata kuwaandalia katika siku ya leo. Ama kosa la nne, ndugu Waislamu, katika makosa yanayopatikana katika mazishi zetu, qira'atu at-talqini al-ma'rufi lada an-nas. Tunapofika pale kaburini, kama nilivyokuambieni, design ya takbira inabadilika. Tunapiga takbira ya Idi pale. Takbira ya Idi, kuwa tunaifahamu takbira ya Idi. Takbira ya Idi ndio inapigwa makaburini. Sasa tushafika, tushamtua maiti yule, tunataka tukumzika. Tumeshamaliza kila kitu. Tukishamaliza, anatokea mtu pale
anakamata kitabu, anamkumbusha maiti ya kuwa hivi sasa dakika chache zijazo watakuja malaika wa Allah na mtihani, na wanampa ghushi pale, na mtihani unasema hivi na wajibu hivi. Sasa mimi sina la kusema katika hili, bali nakuleteni nukuu za wanawachuoni. هذا التلقين ما ثبت ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. haikuthibiti hata kwa bahati mbaya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akichuchumaa pale kaburini akimsemesha maiti yule akimwambia al'ana ya'tika almalakani, hivi sasa watakujia malaika wawili almuwakkalan, waliotumwa kwako wewe, fala yufzi'aka, wasikutishe hao, wala yurhibaka, wasikutetemeshe hao, fa innahum khalqun min khalqi Allah, ni waja tu katika waja wa Mwenyezi Mungu. Fa idha sa'alaka, watakapokuuliza man rabbuka, nani Mungu wako, faqul, sema Allahu rabbi, Allah ndio mola wangu. Jamani, hata kwa picha tunaona tu haya mambo sio. Sasa mimi sisemi. Ibn al-Qayyim anasema katika Zadul Ma'ad mjalladi wa kwanza ukurasa 206, al-Imam as-San'ani katika Subulus Salam mjalladi wa pili ukurasa 161, wote wanasema haya hayakuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali yaliyothibiti kwa Mtume ni kama alivyopokea al-Imamu al-Hakim na akaikubali al-Dhahabi na Abu Daud katika kitabu cha al-Janaiz mjalladi wa 3 ukurasa 3221. Mtume akishafukia pale hakuwa na la ziada zaidi ya kuambia wale walio hai, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al-ana yus'al. Jamani, muombeeni ndugu yenu huyo maskini huyo. Huyo ndo fukara kuliko mafukara wote. Ndugu yenu huyo muombeeni msamaha na muombeeni Allah amthibitishe, hakika sasa hivi ataulizwa. Ni hivyo tu Mtume akisema, wala Mtume hakufanya haya ambayo sisi tunayafanya. Tena katika talqini zile kuna aya ya Qur'ani tunapenda kuisoma, aya ambayo inatugeukia wenyewe katika sura Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anasema atawathibitisha wale walioamini katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kasome tafsiri za wanawachuoni. Atakayeweza kuwajibu wale malaika mule ndani ni yule ambaye tokea duniani alikuwa mu'min, anatekeleza ya Mola wake na mtume wake, alikuwa kinyooka huyo. Hakika maswali atakayo ulizwa hayatombabaisha kaburini. Aya yenyewe inaweka wazi nani atakayeweza kujibu. Alafu hili tutapelekea baadhi ya watu kuzembea zaidi katika dini kwa imani ya kuwa mimi kishakufa bwana, babangu na shehe fulani si marafiki, pale kaburini dua zinazomwagwa pale si mchezo mwanangu, taombewa dua tenda peponi mimi. Watu wanajisahau, watu wanaona kwamba ile pingine inawapeleka motoni, na ndio maana wazito katika kufanya ibada. Sasa Qur'ani inaweka wazi ya kuwa malaika watakapokwenda kaburini kuwauliza wale yule ndugu yetu aliyetangulia, kama hakujiandaa tokea awali duniani hatoweza kutoa majibu ya aina yoyote. Bwana Mtume alisikia siku moja akipita katikati ya kaburi mbili, anaulizwa mtu anasema la adri. Mtume anasema ma daraita walan tadria, hukujua na hutomjua. Abu Huraira anastuka anasema Mtume, tuko kimya kimya wawili, mbona unaniambia hujui na hutojua? Mtume anasema si wewe unaona kaburi hili, huyu humu ndani anaulizwa juu yangu mimi, unamjua mtume wa mwisho Muhammad? Anasema simjui na hutonijua nakwambia. Sasa tokea duniani Muhammad humjui, kuswali ni kazi, alafu hizi talqini ije kusaidia ndugu yangu haitokusaidia. Sikiliza aya ya Qur'ani Al-An'am 158, hal yanduruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbika, hivi ni kipi wanachokisubiri isipokuwa malaika siku watakapowajia au Mola wako akawajia mwenyewe. Yatia rabbuka, wanawachuoni wengi wanasema si yeye kwa dhati yake, bali
wale watu wake maalum akina Jibril akina nani wanamjia, au amri yake, au yatia ba'du ayati rabbika, au wakajiwa na baadhi za aya za Mola wako, alama za Mola wako. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku ambayo watajiwa na baadhi za aya za Mola wako. Sikiliza Qur'an inaposemaje, la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi siku hiyo imani yake haitomfaa, lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, ikiwa kabla ya pale, kabla kujiwa na malaika hao hawakuwa wema, hawakuwa wenye kuchuma vizuri katika imani zao katika mambo ya kheri, au kasabat fi imaniha khaira, qul indhuru inna muntadhirun. Ndugu Islam, aya iko wazi 158. Hata ukisomewa na kukumbushwa pale ulipokufa na imamu wa Makka Abdurrahman as-Sidais, haitokufaa, haitokusaidia chochote, na hayakuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kosa la 5 miongoni mwa makosa, au miongoni mwa makosa, wengi wetu tunaona yale maji ni lazima, na ukiambiwa Muhammad ingia, Said ingia, Hashim ingia, simnatewana, ole wako ingia kichwa wazi, anakurupuka mtu huko kama farasi na kupatia kofia pale. Yani ni imani kana kwamba kuingia kaburini kichwa wazi haifai. Hivi kaburini na nyumba ya Allah msikitini, wapi zaidi? Mbona msikitini tunaruhusiwa kuingia vichwa wazi? Umeona hizi itikadi tu ambazo wala hazipo katika kitabu chochote. Tumeshazika, tumeshamaliza, birika la maji lazima liletwe. Baadhi ya watu wanaamini yale maji yakishamiminwa ndo anamwendea sikioni na muingia na mzindua, ndo anakaa kitako, ndio anasubiri wala malaika wawili kuja. Hivi tani 7 ya mchanga na maji yale yanomiminwa ndo naweza kupenya kote huko, na ubao wote uliowekwa pale? Ndugu zetu au masahaba au wema waliopita walikuwa wakiishi katika majangwa ya Kiarabu, jangwa ambalo mtu anaweza kazikwa, kimbunga kinaweza kikaja pale pale na ikaharibu kaburi lenyewe, na mtu asijue au watu wasijue kama huyu kazikwa hivi sasa. Kwa hiyo wanamwagia mchanga ili pale patulie, ili watu wajue kwamba hili ni kaburi jipya, na wala yale maji haina maana yote zaidi tu ya kudhibiti na kuweka sawa yale mchanga, na maji yakikosekana kasheshe. Tunaamini ni katika nguzo ya dini au katika nguzo fulani ya kuzika. Haya ni katika makosa, ndugu Waislamu. Kosa la 5, naamini 80% mtashangaa, kwa sababu ya hadithi pingine ngeni kwetu. Nuzulul qabri man jamaa ahlahu billayl, wale wanaoingia kaburini mwana wa ndani kumpokea maiti. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema wale wanaotakiwa kuzika, wote wale wawe na sifa usiku wa jana hawakufanya tendo la ndoa. Naam, tuko mbali na hadithi za mtume, akhbari ziko wazi. Nakupa hadithi kama kombora, hadithi katika sahihu al-Bukhari. Bukhari huyo, Bukhari anajulikana ni nambari 1, mjaladi wa 3 kwa nambari 122, 122 nambari, mjaladi wa 3 sahihu al-Bukhari. Shekhe, kama jana usiku ulifanya ya kwako, basi kaburini usisogee, tia udhuri, mbea kidogo na matatizo na ngiri naweza ikanikamata ndani. Kwa sababu gani? Si sunna na haipendezi. Mtume alimzuia Uthman ibn Affan, mkwe wake, asimzike mke wake Ummu Kulthum. Hivi mume si ndo anastahili kuingia ndani na kumlaza mkewe? Kaambiwa kaa pembeni mzee, jana usiku ulifanya mambo fulani wewe. Dini ndio hiyo ndugu zangu, wala si uhuni wala si maskhara. Hadithi ya Anas ibn Malik anasema, shahidu janazatan ibnatan li rasulillah, walishuhudia jeneza ya mmoja katika mabinti za mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasaala an-nabiy, mtume alikuwa tabia haingii mpaka mwana wa ndani, yeye kiongoza anaelekeza namna kuzika, hakuingia japo ni mwanae. Faqal, akasema wakati anapanga watu wa kuingia, hal minkum min rajulin lam yuqari fi laylata ahlahu, katika nyinyi yuko ambaye jana usiku hajakutana na familia yake kimwili? Wewe nenda Kisutu kesho kaulize, hebu tambao shehe muuni sana huyu, si ndio?
Hivyo useme bismillah jamani. Sunna inasema aliyemuingilia mkewe jana usiku asiingie humo hata kama maiti anamusu. Wallahi itakuwa gumzo kwa sababu hatujui dini, itaonekana wewe muuni, umewavunjia watu heshima. Lakini angalia Mtume anauliza swali la muhimu kabisa. Heshima kwa maiti yule. Ndugu zetu watukufu wale, sawa ulivyo wewe. Abu Talha akanyanyua mikono akasema ana ya Rasulullah, mimi wewe Mtume tendo sikulikurubia hii na siku kadhaa. Mtume akasema inzil, shuka. Akashuka akaingia kwenye kaburi. Sasa mtoto mwenyewe alikuwa ni nani? Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ametaja, Al-Imam At-Tahawi ametaja, Ahmad Ibn Hanbal ametaja, Al-Hakim ametaja, kwa nambari zote hizi ambazo ninazo hapa nilipo, na hofia tukupoteza muda, ya kuwa binti mwenyewe alikuwa Ummu Kulthum. Uthman alimuoa Ruqayya na Ummu Kulthum. Aliposikia kwamba aliyemwingilia mkewe hatakiwi kuingia mwana wa ndani na akampokea maiti yule, basi Uthman falam yadkhul Uthman hakuthubutu kuingia. Kwa hiyo kuingia kaburini wakati umefanya lile ni miongoni katika makosa. Hikma yake anaijua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanawachuoni wakasema pengine kwa sababu jana ulifanya starehe zako, leo mkamate maiti, haipendezi, ni heshima kumheshimu yule maiti. Lakini Mtume hakuweka wazi alikuwa na maana gani kukataza hilo. Kosa la sita, ndugu Waislamu, katika makosa tunayoyatenda katika mazishi zetu, albinau ala alqabri, kujengea kaburi, au an yujassasa, au kuipamba, wa an yuqada alayhi, au kuikalia, au yuktaba alayhi, au kuiandika juu yake, au yuzada alayhi, au kuzidisha zaidi kozi zake, au zaidi shibri moja. Ni hadithi aliyopokea al-Imam Muslim katika kitabu al-Janaiz mjaladi wa 2 ukurasa 93, At-Tirmidhi mjaladi wa 3, Ibn Majah mjaladi wa 1, An-Nasa'i mjaladi wa 4, Ahmad mjaladi wa 3. Mtume anasema amekataza kuipamba kaburi, kosa hilo, na amekataza kujengea kaburi, kosa la pili, na amekataza kuinyanyua zaidi shibri moja, na amekataza kukalia. Na 70 hadi 80 wa wasindikizaji wa jeneza wanapofika makaburini wanawaacha wachache kuendelea na lile zoezi. Hawataki kujenga imani zao kupitia katika shimo lile, hawataki kuangalia yanayoendelea mule. Wanakaa pembeni, anakutana na mwenzie, wanapiga story kana kwamba hawako sehemu ya hatari. Ni sehemu ya hatari kabisa pale, na watu wanakalia makaburi. Na Mtume anasema ni bora ukalie kala moto iweze kuunguza nguo zako hadi mwili wako kuliko kukalia kaburi la ndugu yako Muislam. Ama kuandika jina kwa madai kuwa ili kaburi la ndugu yangu lisinipotee, Mtume amekataza ndugu Waislamu hilo. Alichofanya alipokufa Uthman ibn Mad'un, akachukua jiwe kubwa akaweka kwenye kaburi, akasema hii ndio alama ya kaburi ya ndugu yangu, nitakapokuja niweze kujua yeye yuko hapa na ndugu zake wengine niwaweke karibu na yeye. Kwa hiyo alama za kuweka ni nyingi, na wala sio kuweka kile kibali cha maalumati, manake kibali cha kuelezea huyu fulani. Tena wakati mwingine tunajitia aibu wenyewe, kafa tarehe 1 kazikwa tarehe 5. Hawa Waislamu kweli siku zote mwamweka. Kwa hiyo ile pale wakati mwingine nawaumbua wenyewe. Jamani, naomba mliache, si katika mafundisho ya Uislamu. Ama kosa la 7 ndugu Waislamu, al-adhanu fil qabri fi udhuni al-mayyiti fil yumna wal iqama fil yusra wa adam dukhul al-qabri hafiya ar-rasi. Baadhi ya watu wanapenda kupiga adhana ndani ya kaburi. Maiti anadhiniwa sikio la kulia, anapigiwa sikio la kushoto, anakimiwa sikio la kushoto. Mimi nishashuhudia na nimewahi kuingia kaburi na kuzika, na mmoja katika niliongea nao kaniambia, shekhe, tafadhali mpigie adhana katika sikio la kulia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Usieni tena na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu, na bila ya kusahau atupambe kwa afya na siha zilizo njema sote tuliohudhuria katika ibada hii tukufu.
Ndugu Waislamu, miongoni mwa makosa yanatendeka ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakati mwingine unaweza ukayaita ni vichekesho, kumpigia adhana maiti sikio la kulia na kumkimia sikio la kushoto, wakati anayepigiwa adhana sikio la kulia na sikio la kushoto ni yule anayekuja duniani siku ya kwanza pale alipozaliwa. Sasa yule maiti ndo amezaliwa pale, ndo anaondoka, ndo yuko duniani, ndo ameenda akhera. Alafu adhana manake nini? Watu kusali. Sasa adhana inayopigwa mule mwana wa ndani, maana yake maiti wote amkeni mswali au nini? Wallahi si mambo ambayo katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimfuata mtu kumwambia shekhe hili hapana, basi utaambiwa kwamba wewe umezaliwa juzi tu shekhe. Utakuambia nini bwana? Kuzaliwa juzi ni kwingine. Wewe uliozaliwa siku zote vitabu ulikuwa unaviona, lakini umeshindwa kuvijua vinaelezaje. Sasa huu ni mtihani ndugu Waislamu. Na miongoni mwa makosa pia ni kuamini haifai kuingia kaburini ukiwa kichwa wazi. Si kweli. Ama kosa la 8 ndugu Waislamu, naomba tuwe makini sasa. Mimi naamini hapa panahitaji utulivu wa hali ya juu. San'u at-ta'ami liman yahdhuru at-ta'ziya. Miongoni mwa makosa, kosa la 8 katika makosa 10, kupika chakula katika misiba. Mimi nanukuu, sina uwezo kabisa wa kutoa fatwa, ni kosa hilo. Wamesema wanawachuoni, kasema Mtume, wamesema masahaba, na hii ndio inatupelekea mpaka hata misiba tunashindwa kuchukulia kwamba ni vitu vizito. Ukienda misibani pilau, ukienda harusini pilau. Sasa hakuna tofauti kwa kweli. Sasa hii ni khilafu as-sunna, ni kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amepokea al-Imamu Abu Daud katika babu sifati at-ta'ami li ahli al-mayyit, mjalladi wa 3 ukurasa 3132. At-Tirmidhi mjalladi wa 3 ukurasa 998. Ibn Majah mjalladi wa 1 ukurasa 1610. Ahmad ibn Hanbal katika Musnad ukurasa mjalladi wa 1 ukurasa 205. Sahih al-Jami' al-Albani mjalladi wa 1 ukurasa 1015. Hadithi nasemaje? Lamma tuwfiya Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far ibn Abi Talib alipokufa. Ja'far na Mtume baba mdogo na baba mkubwa, yani ndugu, ni kaka na mtu na kaka yake, baba zao ndugu kabisa. Alipofariki Mtume aliwatangazia masahaba ya kuwa isna'u li ali Ja'farin at-ta'ama, wajitokeze baadhi yenu wakawapikie chakula wa hawa waliofiwa. Waliofiwa wanatakiwa waenziwe, wanatakiwa wabembelezwe, wanatakiwa waliwazwe, wapelekewe chakula. Kwa nini? Anasema Mtume, anasema li'annahu atahum amrun yushghiluhum, kwani leo wamekutwa na jambo ambalo zito linawashughulisha mpaka kupika hawawezi. Fa innahum qaumu huznin, hakika yao leo wamehuzunika. Nyinyi majirani kajiandaeni muwapikie na muwaletee, sio nyinyi muchukue ndizi zenu muende mkale kwao. Sisi Temeke, maana mimi ni kijana Temeke, mzaliwa Temeke hapa, tunaita minuso. Akishona turbali sehemu tusema alhamdulillah 800 mamantilia nimeiokoa leo. Ananunua ndizi zake 2 za 100 anakwenda shekhi. Hamjui yule maiti. Na anaweza kasema namjua marehemu alikuwa pisi kweli huyu. Hana lolote, kumbe kafuata ubwabwa tu pale. Sasa ndugu Waislamu, sisi hatutakiwi kuwatia shoti wale. Pengine hata sanda walikopa, pengine hawana akiba hata moja, wanachanganyikiwa mara mbili. Wana maiti ndani, maiti anahitaji gharama mpaka kusitiriwa, alafu umma unaokuja pia wanafikiria, wanakwenda kukopa michele na vitu vingine. Sisi tunakwenda kuwatia hasara watu pale. Sasa unaweza usiridhike na hadithi ya Mtume, lakini mimi narudi katika kitabu changu kile kile Al-Mabadi Al-Fiqhiyya. Kitabu hichi kitabu kikubwa sana, wengi wetu tumekisoma, lakini tuko wapi na mafundisho ya humu ndani? Sasa sikiliza Sheikh anasemaje katika Al-Mabadi Al-Fiqhiyya. Wallahi amekemea kupita kiasi kwa haya ambayo tunayafanya sisi katika jiji letu hili la Dar es Salaam.
Niwe nenda radhi kidogo. 33 naam imepatikana. Sheikh anasema ya kuwa adhabhu wa ta'amu, kuchinja na chakula, yustahabbu li jirani ahli almayyit, wanapaswa jirani wa wale waliofiwa, jirani sio wao wenyewe. Sikiliza vizuri, wa asdiqaihim, na marafiki zao, hawa ndio wanapaswa an yasna'u lahum ta'aman, wawapikie chakula wafiwa, sio mkawatie shoti wao. Wayab'athuna bihi ilayhim, kisha wawatumie. ويلحون عليهم في الأكل لأن الحزن قد يمنعهم عنه, na wawabembeleze kula chakula kile kwa sababu huzuni inaweza ikawazuia wasile. Kitabu hicho. Na maswahaba wanasema tena, Sheikh akaendelea akasema, amma al-ijtima'u fi bayti al-mayyit wa i'dadu at-ta'ami liman yajtami'u lit-ta'ziyati fala yajuzu liqawli Jarir ibn Abdullah, amma sisi kukusanyika kuweka matanga pale na kuokoa bajeti zetu, kujifanya tunapiga hadithi na story pale, kumbe tunasubiria minuso, basi anasema hakika hilo halijuzu na halifai. Hadithi ya Jarir ibn Abdullah anasema, kunna na'uddu al-ijtima'a ila ahli الميت وصنعهم الطعام من الناحية. Kitabu hicho. Tulikuwa maswahaba wanasema tulikuwa tunaamini kula chakula misibani ni katika kuomboleza, ni kuomboleza tosha kabisa. Mimi siseme jamani, wala sileti kitabu tena vitabu vya kizamani, tunaona ukurasa nyekundu hizi. Haya mabadu alfiqhiyya hiyo. Amma hidayatul atfal pia, na mtunzi wa kitabu anapinga vibaya mno swala hilo. Ndugu Waislamu, mimi nachukulia kwamba mimbar ya veterinary ni darasa tosha. Sasa nawamalizia hili na insha Allah tutakuwa wenye kumaliza khutba yetu. Na huyu shekhe ukurasa wa 43 hidayatu al-atfal, kama mnavyoona yeye anasema, amma ijtima'u ahli al-mayyit fi mahallin wahidin ليقصدهم المعزون وصنعهم الطعام للناس فبدعة قبيحة. إما watu kukaa pamoja, anamkapika chakula katika sehemu zile za misiba, tukakusanyika sote kula, wanahusika na wasiohusika, hakika hiyo ni bid'a iliyo mbaya. Hakusema Nuruddin Kishki, kasema Hidayatul Atfal ukurasa 43. Naomba ukakitafute uone habari ambazo ziko humu ndani. Kwa ndugu Waislamu, vitabu vyote viwili hivi vinatufahamisha kuwa kusindikiza jeneza kwa sauti haifai, kupika vyakula na kula misibani haifai. Si mimi jamani, vitabu hivi. Tafadhali sana. Haya. Na maswahaba wa Mtume walikuwa wanaona ya kuwa ni dhambi na ni kosa la jinai kula chakula cha misibani. Abu Huraira kila kikaribishwa kunywa uji msibani anasema nimefunga, kama ilivyokuja katika baadhi za riwaya.